Na mtazamaji wa Haiba TV, katika kipindi cha Duru ya Misamiati, bado tunaendelea kutafuta watu na kuwauliza maswali yetu ya siku hii ya leo, ambapo ni msamiati wa neno duru pamoja na zira. Wao wanaifahamu vipi ama wanaichambuaje hii misamiati? Na hapa sasa hivi niko na wasomi, nao nitawauliza, watatuelezea vile ambavyo wao wanafahamu. Habari za saizi? Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Khairat Abdallah Faki. Habari yako kaka? Nashukuru sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Ibrahim Khair Shaban. Tuna misamiati yetu miwili ambayo leo tumeingia nayo mtaani. Msamiati wa kwanza ni duru. Wewe dada, unaifahamu nini unapoambiwa neno duru? Duru ni msamiati ambao tunatumia kila siku katika mazingira yetu ya kila siku. Je, unafahamu neno duru? Unapoambiwa neno duru unafahamu nini? Kwa upande wangu mimi nahisi neno duru kama maana yake kama kipindi fulani hivi. Ninafahamu mimi. Kwako kaka, neno duru unalifahamu vipi? Labda niseme duru ni kama urejaji wa kitu. Yaani kuna watu wengine wanasemea piga duru, yaani kwa maana nenda rudi ni urejaji tu wa jambo. Hayo ni maoni yao katika msamiati duru. Je, tunapozungumzia msamiati zira tunafahamu nini kwa sisi ambao tuko hapa? Tunaanza na wewe dada. Msamiati zira? Zira. Kwa kweli msamiati zira, hujui? Sifahamu. Hujawahi kusikia? Kwanza nisikie leo. Kwa kweli kaka? Naweza kusema zira, sifahamu. Mtazamaji, bado tunaendelea kuwatafuta watu na kuuliza maswali yetu ya siku hii ya leo, ambayo ni msamiati duru pamoja na zira. Na hapa nimepata bahati kubwa ya kukutana na kaka angu, naye nitamuuliza maswali hayo na atanijibu kwa vile ambavyo yeye anafahamu juu ya misamiati hii. Habari yako kaka? Safi, kwema. Kwema. Kwa majina unakuita kama nani? Naitwa Ibrahim Sharif Haji, natokea pande za Bububu. Okay. Kuna misamiati miwili ambayo leo tumeingia nayo mtaani. Kuna duru pamoja na zira. Hebu tuanze na neno duru. Unapoambiwa duru, wewe unafahamu nini? Na mimi ninaposikia neno duru, kawaida makimitani kimitani tumezoea kwamba duru ni kitu ambacho labda ni kama kitu mzunguko fulani hivi. Unapozungumzia duru, kwa sababu baadhi ya mtu anaweza kusema bwana, mtu fulani anapiga duru kwangu mimi. Kwa mfano jalia watoto wanavyocheza vile. Kenda huku, karudi huku. Kiswahili ama kinyumbani kipitani mitatu afahamu nini neno kuzunguka, yani bila sababu fulani vile. Kwao nataka kuniambia kwamba duru maana yake ni mzunguko. Naam, kwa uwele wangu mimi na kwa mujibu tangia ninavyosikia tangia alipokuwa mdogo, duru ni kama kitu mzunguko hivyo. Kuna msamiati mwingine pia unaitwa zira. Ni msamiati ambao tunatumia sana katika mitaa. Wewe unaofahamu vipi? Naam, na msamiati huu vile vile naofahamu kimitaani zaidi, kwa sababu sina uelewa nao ama sina ujuzi nao sana, lakini zira sana kitu kama labda kusimama ama kuacha. Kwa sababu nasikia sana kwenye wanamuziki wanasema kwamba usije ukazira kama hivyo. Ni kitu kama kuacha. Kwa mujibu wa wangu mimi nafahamu kitu kama hicho zira. Mtazamaji wa Haiba TV, na hayo ndio maoni ya baadhi ya watu ambayo leo tumeweza kukutana nao na kuwauliza. Na kwa sasa ni kuunganishe moja kwa moja katika kipengele chengine cha ndani ya kipindi hiki kinachojulikana kama ndani ya kamusi. Ndani ya kamusi utapata ufafanuzi wa kina kuhusiana na misamiati yetu ambayo leo tumeingia nayo mtaani, na twende tuwasikilize. Haiba TV, proud of Zanzibar. Tujivunie cha kwetu. Jina langu ni Tomantar Muhammad Ali, nakaa Kidonje Kundu, nasoma shule ya Kidonje Kundu, darasa la sita, naangalia Haiba TV, proud of Zanzibar. Haiba TV, proud of Zanzibar. Tujivunie cha kwetu. Tunaangalia Haiba TV, proud of Zanzibar. Tujivunie cha kwetu. Haiba TV, proud of Zanzibar. Tujivunie cha kwetu. Cha kwetu.
Kiswahili ni lugha inayotumiwa na watu wanaoishi katika mwambao mzima wa Afrika Mashariki. Asilimia kubwa ya watu hao wanashindwa kuzungumza Kiswahili kiufasaha. Habari njema ni kwamba ukitaka kujifunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi, ungana na Haiba TV katika kipindi cha Duru ya Misamiati. Kipindi ambacho kitakufunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi kupitia ndani ya kamusi ambalo linatoka Baraza la Kiswahili la Zanzibar, Bakiza. Lakini pia kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 7:30 za mchana hadi saa 8 kamili, na marejeo yake ni siku hiyo hiyo ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi saa 3:30 hapa hapa ndani ya Haiba TV. Endelea kuangalia Haiba TV, proud of Zanzibar. Ndani ya kamusi. Haiba TV, proud of Zanzibar. Huo ndio usahihi wa misamiati yetu miwili ya leo ambayo tumeingia nayo mtaani, ikiwemo duru pamoja na zira. Vidole vyangu bado vinaendelea kuwanyoshea Bakiza pamoja na Bakita kwa kuona jitihada zaidi inahitajika katika kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili. Sina tena la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako, naitwa Raifa Abdallah. Endelea kuangalia Haiba TV. Kiswahili ni lugha inayotumiwa na watu wanaoishi katika mwambao mzima wa Afrika Mashariki. Asilimia kubwa ya watu hao wanashindwa kuzungumza Kiswahili kiufasaha. Habari njema ni kwamba ukitaka kujifunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi, ungana na Haiba TV katika kipindi cha Duru ya Misamiati. Kipindi ambacho kitakufunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi kupitia ndani ya kamusi ambalo linatoka Baraza la Kiswahili la Zanzibar, Bakiza.
Lakini pia kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 7:30 za mchana hadi saa 8 kamili, na marejeo yake ni siku hiyo hiyo ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi saa 3:30 hapa hapa ndani ya Haiba TV. Endelea kuangalia Haiba TV, Proud of Zanzibar. Haiba TV, Proud of Zanzibar. Tujivunie chak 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 kwetu.